Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Hello, una mustakabali mzuri. Una mustakabali mzuri. Historia yako sio hatima yako. Una mustakabali mzuri sana, lakini utaukosa ikiwa utaendelea kushikilia mambo yaliyopita. Sasa wikendi hii naenda kufundisha mfululizo wa mafundisho yaitwayo kukaza mwendo na kuendelea mbele. Amkupiga makofi lakini hata hivyo sikutarajia mpige makofi. Nilianza kwa kuita kunyiririka na kuenda mbele. Kwa sababu nafikiri ni vyema kunyiririka kuliko kukaza mwendo. Cha kusikitisha ni kwamba, na hii si shutuma dhidi ya mtu yeyote, lakini watu wanaonekana hawana tena ari ile waliokuwa nayo awali. Na nafikiri ni kwa sababu maisha yamekuwa kana kwamba yanaendeshwa na mashini, na kwa njia fulani ni magumu, lakini huenda yakawa rahisi zaidi. Yani kile tulipaswa kufanya ndipo tupige simu. Ni ajabu sana jinsi mnavyofanya sasa. Namaanisha tulipoanza kujifunza neno la Mungu na kufundisha, yani ilikuwa kazi ngumu kuandaa ujumbe wa kufundisha, kwa sababu huwezi kuingia kwenye mtandao na kusema nipe maandiko yote yanayohusu dhambi. Ulikuwa huna budi kuwa na itifaki, na ilikuwa lazima uwe na hii na uwe na kitu kingine. Namaanisha ningekuwa na vitabu vingi karibu nami na kuvisoma wakati mwingine kwa saa 7 kwa ujumbe mmoja. Na kwa hiyo ndiyo, sote tunapenda mambo yawe rahisi, lakini mambo yanapokuwa rahisi sana, basi huishia kutokuwa mazuri kwetu, kwa sababu wakati wote utakuwa na kipindi katika maisha yako ambapo mambo hayatakuwa rahisi, na utakuwa na mambo mawili ya kuchagua: kukata tamaa, utajikaza zaidi. Na kujikaza kwa kweli maana yake ni kujikaza kinyume cha mambo yanayokushinikiza. Inamaanisha adui anakupinga, na badala ya wewe kuacha adui ya kushinde, unasema haiwezekani. Ninajua neno la Mungu linasema nini, na chochote alichosema ninaweza kuwa nacho, nitakipata katika jina la Yesu. Sitakata tamaa. Sasa ninafikiria kuna watu hapa, kwa kiasi fulani nimehisi hivi katika moyo wangu kabla sijasema. Nadhani kuna watu wengine hapa na unahisi kana kwamba ni zamani sana tangu Mungu afanye jambo katika maisha yako. Kuna mtu kama huyo? Umekuwa ukisubiri na kusubiri na kusubiri, na huhisi kwamba anakubadilisha. Huhisi kwamba anabadilisha hali zako. Na ninataka kukuambia tu kwamba alimradi unaamini, Mungu anafanya kazi. Je, mnanisikia? Alimradi unaamini, Mungu anafanya kazi. Na kwa sababu huoni chochote au huhisi chochote, haimaanishi kwamba Mungu hafanyi kitu. Amen. Na kwa hiyo usiache, usikate tamaa na kusalimu amri. Kama kuna mtu yeyote yuko kwenye mahali pa kukata tamaa, pengine umekuja usiku wa leo na ukasema, Mungu lazima nipate neno, lazima unene nami kupitia Joyce au nitakata tamaa, basi ninakwambia kwamba Mungu anasema usikate tamaa. Amen. Mungu anafanya kazi. Na unajua ninapokuwa nasubiri kitu, na sote tuna kitu, wangapi wenu mnangojea kitu? Yani sote tuna mambo tunayongojea, iwe ni uponyaji au ushindi, au kwa ajili ya huduma zetu zikue, au kuoa au kuolewa, au kutooa au kuolewa, au unajua chochote kile, kupata watoto, kuhakikisha watoto wanahama nyumbani. Unajua watoto walikuwa kihama nyumbani mara tu wanapofikisha miaka 18, walitoka na kujitegemea. Sasa bado wako nyumbani wakiwa na miaka 40 wakati mwingine, na lazima uwaombe wahame nyumbani. Na kwa hiyo chochote kile unachokingojea, ikiwa hutakata tamaa, Mungu atakupa kile ulichokiomba au kitu kilicho kizuri zaidi. Ninataka mwelewe hilo kabla sijaendelea, kwa sababu sitaki mtoke hapa
Yani nimekata tamaa mara nyingi sana, lakini jambo ni hili, Mungu hata kuacha ukate tamaa. Atakuinua na kukusaidia uendelee mbele. Kwa hiyo, itatubidi tujitahidi kuingia katika mambo na kupitia mambo, na ni kanuni ambayo sharti tuielewe. Mtoto wa mwewe akiwa katika gamba ana jino dogo mwishoni mwa mdomo wake. Hawana hilo wanapokuwa wakubwa, lakini wana hilo jino dogo mwishoni mwa midomo yao. Na wakati unapofika wa kuzaliwa, wanadonoa na kudonoa na kudonoa na kudonoa na kudonoa. Yani inaonekana kana kwamba wanadonoa kama milele wakijaribu kuvunja hili gamba. Na mara kwa mara mtu atafikiri anahitaji kuwasaidia kuwavunjia lile gamba, lakini ukifanya hivyo, kile kitakachotokea ni kwamba wanakuwa wadhaifu na hawatakuwa vile Mungu alitaka wawe, kwa sababu kazi hiyo, kudonoa huko, kujitahidi huko, kuweza kuishi, ndiko kunakowasaidia kuyamudu maisha baadaye. Kwa hiyo we mwangalifu juu ya kuwarahisishia watoto wako mambo, kwa sababu wakati mwingine wanahitaji kupitia mambo machache. Kwa hiyo wako tayari kuyapitia baadhi ya mambo haya ambayo lazima wayapitie baadaye wakati maisha yanapokuwa magumu. Sasa kutamani hakuwezi kutufanyia chochote. Natamani tu. Basi kutamani huko hakutakufaidi chochote. Lazima tujikaze. Divai hutengenezwa kwa kuziweka zabibu kwenye shinikizo. Na divai mara kwa mara huwakilisha nguvu katika Biblia. Kwa mfano, divai mpya haiwezi kutiwa katika viriba vya zamani. Kimsingi inamaanisha nguvu mpya haziwezi kupewa mtu ambaye bado anashikilia njia za zamani. Amen. Hello, una mustakabali mzuri. Una mustakabali mzuri. Historia yako sio hatima yako. Una mustakabali mzuri sana, lakini utaukosa ikiwa utaendelea kushikilia mambo yaliyopita. Na kwa hiyo tutaongea kidogo usiku wa leo juu ya mwanzo mpya, lakini kwanza lazima nitoe utangulizi huu mfupi kwa kujikaza huku, kwa sababu usipoelewa kwamba haitakuwa rahisi, na kwamba wakati mwingine itakubidi usubiri na wakati mwingine itakubidi ujikaze kukabiliana na mambo. Na hiyo haimaanishi kwamba Mungu hatupatii neema. Lakini neema haimaanishi kwamba Mungu anatufanyia kila kitu huku tukijikalia tu na tusifanye chochote. Amen. Tumeokolewa kwa neema kupitia imani. Ndiyo, neema ya Mungu iko kwa ajili ya kila mtu, lakini si kila mtu anaokoka, kwa sababu si kila mtu ataamini. Na iwe kwako hata unapoamini. Mungu wakati wote hutupa sehemu. Sisi ni wabia na Mungu. Hebu fikiria kweli, hebu fikiria jinsi maisha yangalivyokuwa yanachosha kama ungekaa tu na kutofanya chochote, lakini kuomba tu na Mungu akufanyie kila kitu na usiwe na haja ya kufanya chochote. Mungu anataka tushirikiane naye katika kuona mambo yale aliyotupa yakitimia. Wakati uliopita ni kama sumaku. Unajaribu kila wakati kutuvuta nyuma. Je, umewahi kuhisi kama una adui anajaribu kukurudisha nyuma kwenye mazoea yako ya zamani? Amen. Si tu kwamba unapaswa kujikaza na kujitoa kwenye mambo mabaya, lakini lazima ujikaze kuyafikia mambo mazuri. Tutatumia amani kama mfano. Nilikulia katika mazingira ambapo hakukuwa na amani, kusema kweli na sitii chumvi. Hata sikujua amani ni nini hadi pale nilipoolewa na Dave. Kila mtu katika familia yangu alikuwa na kasoro. Hatukujua neno hilo wakati huo, lakini walikuwa na kasoro. Kasoro kubwa. Na kwa kweli baba alikuwa akinidhulumu, mama yangu alijua hilo lakini aliogopa kuchukua tuwa yote juu ya hilo. Kaka yangu alijiunga na jeshi la wanamaji alipokuwa na miaka 17 na akaishia kuwa mtu alinaswa katika uraibu wa dawa za kulevya. Na hatimaye akaishia kujinyonga kwa sababu alikuwa katika hali mbaya sana na hakuweza kuwa huru. Na alikuwa mtu ambaye hangejikaza. Hakujikaza kukabiliana na mambo. Alimtaka kila mtu amfanyie kila kitu. Tulimchukua na kumleta nyumbani kwetu. Akaishi nasi nadhani kwa takriban miaka 4 wakati mmoja. Na alimradi ulimwambia amka uende kazini, angeamka na kwenda kazini. Lakini kama hukumuamsha, angelala hapo na siende kazini. Na huwezi
Lazima ujifanyie mambo wewe mwenyewe. Hata usimpigie kila mtu simu ukimwomba akwambie maandiko fulani yanapatikana wapi. Yatafute mwenyewe. Fanya hiyo kazi. Ukifanya hiyo kazi, basi utakumbuka kifungu kiko wapi. Kwa hiyo, tuna hutapata mstakabali ambao Mungu anataka uwe nao. Ikiwa unafikiri kwamba kile unachotakiwa kufanya ni kuombea tu na kila kitu kitakuwa sawa. Baadhi yenu mna mambo ya ajabu mbele yenu. Lakini naweza kuambia kadri Mungu anavyotaka kuwatumia zaidi, ndivyo adui atakavyokuwa kinyume chenyu zaidi. Nina jambo dogo ambalo mimi husema kiwango kipya ibilisi mpya. Unaona baadhi yenu mnamwomba Mungu amzidishie kitu fulani. Basi mnapoomba baraka zaidi, yamkini mtakumbana na upinzani zaidi. Nilihisi kana kwamba Mungu aliongea nami juzi asubuhi na akasema, "Ninataka uwe mwangalifu sana juu ya maneno yako." Kwa sababu nitafungua mlango mkubwa wa fursa na kutokana na huo watakuja maadui wengi. Unaona, hupati fursa tu hivi hivi. Vile vile unapata maadui. Na kwa hiyo Mungu anapotaka kutupandisha juu, mili yetu lazima ishuke chini zaidi. Na unaona, ninahisi kana kwamba tayari ni mwangalifu kwa maneno yangu, lakini bila shaka si mwangalifu vya kutosha. Na unaona, kadri Mungu anavyokutumia zaidi, ndivyo anavyokubariki zaidi, ndivyo tunavyotakiwa kuwa wazi zaidi. Sidhani yote mwingine mwenu anaweza kutumia msawa wote kwa kinywa chako, ha? Mathayo 7:13 na 14, maandiko machache mazuri sana yanasema, "Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo." Nataka tuchukue muda wa kutosha wa kuelewa hili. Anasema, "Nataka mpitie mlango mwembamba." Na mtaona katika kifungu kitakachofuata kinasema, "Lakini mlango mwembamba umefanywa mwembamba na shinikizo." Hiyo ni tafsiri ya Amplified. "Bali mlango ni mwembamba na njia imebana iendao uzimani, nao waionao ni wachache." Kwa hiyo ni rahisi kusalia kwenye njia pana. Mungu aliniambia siku moja, kwenye njia pana kuna nafasi ya mzigo wako wote ubinafsi, unaweza kuubeba na kwenda nao. Unaweza kuwa kimwili na kutembea kwenye njia pana. Mara nyingi watu bado huingia binguni. Unaingia binguni kwa sababu unaamini, si kwa sababu unafanya kila kitu kwa ukamilifu. Na hatuwahi kufanya kila kitu kwa ukamilifu. Lakini ninaamini kwamba Mkristo anapobaki kuwa kimwili maisha yake yote, hata ingawa anaweza kuingia binguni, hataweza kwenda na mtu mwingine. Wangapi mnaelewa kile ninachomaanisha? Ushahidi wao hautakuwa na nguvu za kutosha za kwenda na mtu mwingine, na hawatafurahia maisha huko. Kwa sababu mnajua nini? Hatuwezi kufurahia maisha na kuenenda katika mwili. Kwa kweli hatuwezi. Mili yetu hujaribu kutudanganya na kutuambia kwamba tutayafurahia zaidi ikiwa tutatenda kile tunajisikia kutenda. Lakini ukweli ni kwamba hatutayafurahia zaidi ikiwa tutafuata hisia zetu, itatupeleka mahali pa maangamizi. Na yamkini zaidi ya chochote kile, watu huniambia jinsi wanavyohisi. Nahisi kama watu hawanipendi. Mungu tayari alisema nakupenda maramia na mamia. Kwa hiyo mbona usianze na hilo? Mungu ananipenda. Sisikilizi jinsi ninavyohisi. Ninaishi upande wa pili wa hisia zangu. Kwa hiyo anatuambia, ikiwa unataka kuwa kwenye njia nyembamba, itakubidi ujikaze kiasi. Na je, yule mwanamke aliyekuwa akivuja damu kwa miaka 18 na alitumia pesa zake zote kwa madaktari na hakupata nafuu, na akajikaza kupitia kundi kubwa la watu. Hebu natufikirie juu ya hilo kwa dakika moja. Ninafunga macho yangu tu na nilifikiria yule mwanamke, nilifikiria juu ya ule umati wa watu. Nina hakika ulikuwa umati mkubwa na watu walikuwa wamebanana karibu na Yesu. Na kwa sababu fulani nina mashaka kwamba mwanamke huyu alikuwa mkubwa. Ninapiga picha na kumuona akiwa mwanamke mdogo ambaye ameugua kwa muda mrefu, na kwa kweli ni rahisi sana kwa yeye kufikiria hivi, sitaweza kupenya kwenye ule umati.
Angalia, watu wengi hukata tamaa katika akili zao kabla hata hawajajaribu kuona kama wanaweza kufanya kitu. Huwezi, usiangalie kitu kigumu na kusema, siwezi kufanya kile. Hapana, kiangalie kitu kigumu kisha useme, ikiwa Mungu anataka nifanye kitu hiki, ninayaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye nguvu. Na tunapenda andiko hilo na tunalipiga makofi, lakini sikilizeni kile andiko linasema. Ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Anatupa uwezo, lakini lazima tutekeleze utendaji. Sasa nataka niwe wazi, sizungumzi juu ya kuingia katika matendo ya mwili. Sizungumzi juu ya kujaribu kufanya mambo yatendeke katika mwili wako mwenyewe. Usijaribu kufanya chochote bila Mungu. Unahitaji neema ya Mungu juu ya kila kitu unachofanya ili kiweze kufanikiwa. Lakini usitarajie kwamba hicho ndicho kitu unachohitaji pekee. Kwa sababu Mungu atakuagiza ufanye au usifanye mambo fulani. Na ni muhimu sana kwamba tumtii, iwe rahisi isiwe rahisi. Amen. Sawa, sasa nataka kutoka kauli moja. Na yamkini nitaitoa mara kadhaa katika weekend hii, lakini hii hapa sehemu ngumu. Lakini ikiwa mnaweza kuniweka hili akilini mwenu na kujituma kulitekeleza, wow, mtafanikiwa kabisa. Lazima muanze kufanya kile kilicho sahihi wakati kinahisika kutokuwa sahihi. Amen. Wangapi miongoni mwenu mnapenda golfu, mnacheza golfu? Dave, hebu nyosha mkono wako, sinyoshe. Hamko wengi, baadhi yenu mu werevu sana. Lakini Dave ni mchezaji mahiri wa golfu. Kwa kweli nicheza golfu pamoja naye kwa miaka 20 na kisha nikapata tatizo kwenye kisugudi cha mkono na sikuweza. Na ni mchezo unaotumia wakati mwingi, na nilikuwa naandika kitabu wakati huo na sikuwa na muda. Lakini kucheza golfu ndicho kitu kinachochosha zaidi ulimwenguni. Hungeweza kufikiria kwamba inakubidi uingie kwenye nafasi ile ndipo ufanye mpira uende kwa njia iliyonyoka. Sikuamini wakati Dave alipokuwa akijaribu kunifundisha jinsi ya kucheza golfu kwamba ningeweza kuwa katika nafasi hiyo. Nafasi hiyo ya kiwazimu ya kupiga mpira uende moja kwa moja. Basi hivyo ndivyo unavyoweza kuhisi unapofanya maamuzi juu ya kitu fulani kisahihi. Unahisi ni makosa. Ni kama kusema, kwa nini nimfanyie mazuri yule mtu baada ya yeye kunitendea vibaya? Ati ulifanya nini Mungu? Huyu bwana alihama kanisani kwangu na akaenda pamoja na familia 20, na unataka nimnunulie vyombo vya kupaza sauti nini? Hiyo haiwezi kuwa sawa. Lakini angalia, Mungu ni kana kwamba hutupa ufalme ulio juu chini, ambao hasa hutuweka katika njia sahihi. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Ikiwa unataka zaidi, lazima utoe baadhi ya vile ulivyo navyo. Yaani kusema kweli, hesabu ya Mungu ni tofauti. Basi inafanya kazi, lakini sitasema zaidi ya hapo. Jikaze upite uchungu wa hisia na utende kile unajua unapaswa kukitenda hata wakati unaumia. Nitasema tena. Lazima huwezi kusubiri hadi ujisikie kufanya kile kilicho sahihi. Unaona, ninashangaa watu wangapi wako hapa ndani usiku wa leo na umemkasirikia mtu. Sitawaomba mnyoshe mikono yenu kwa sababu tayari ninajua idadi ya watu hao. Nimefanya hivyo mara nyingi sana. Inaweza kufika 70% hadi 80%. Na umekuja hapa unataka miujiza. Unataka uponyaji, unataka ushindi, unataka uwe katika huduma, unataka kupandishwa cheo kazini. Lakini kuna jambo hili moja tu, msamehe huyo mtu. Samehe, yaache, yaweke mikononi mwangu. Acha niwe fidia yako.
Acha nikuletee thawabu. Hebu niwaambie kitu. Ukiacha kukasirika juu ya kila kitu na uwasamehe watu, utashangaa na yale Mungu anaweza kufanya katika maisha yako. Unaweza kuwa na sababu ya kukasirika, lakini huna haki ya kukasirika. Kwa sababu ukifikiria kwa makini, basi Mungu ana sababu ya kumkasirikia kila mmoja wetu. Na bado hajatukasirikia, anatuonyesha huruma tena na tena na tena na tena. Lakini ni vigumu sana. Hujui alinitendea nini? Kwa kweli, Mungu hawezi kutarajia ni msamehe. Ndiyo, anatarajia. Imeandikwa kila mahali katika Biblia. Na kwa kweli, maombi yetu hayawezi kujibiwa. Unapoteza muda wako bure. Ikiwa utamwendea Mungu na umuombe, huku ukiwa mkasirikia mtu. Namaanisha, haya yako katika Biblia. Mungu anasema atajibu maombi, na ikiwa una jambo lolote na mtu yeyote, liache litupilie mbali, samehe. Unaona, hatuwezi kuchagua tu vifungu tunavyovipenda. Namaanisha unaweza kuifanya Biblia ikasema chochote ikiwa utafungua na kuchagua vifungu unavyovipenda na kuvigandisha pamoja. Lazima tusome kitabu kizima, sivyo? Biblia nzima. Hebu niwaambie, sisemi haya kutokana na hali ya kujihurumia au tafadhali nisikitikie, lakini hujui gharama yake, na sizungumzi mambo ya pesa. Sasa hayo ni mengi pia, lakini hujui ilinigharimu nini kutoka pale nilipokuwa hadi hapa nilipo sasa. Hata kuponywa kwa nafsi yangu iliyopondeka. Kusema kweli, nilikuwa na uasi dhidi ya wanaume ndani yangu. Na Mungu alipoanza kuniambia kwamba ninapaswa kuwa mke mtiifu, kusema kweli, Wow. Yani ilijitokeza. Unajua? Biblia inasema majaribu huleta subira. Basi yalitoa mambo mengi kutoka kwangu kabla kufikia mahali pa kuwa na subira. Amen. Jamani, wangapi miongoni mwenu wa kina dada hampati alama ya A katika masuala ya kutii? Lakini angalia, tunaona hiyo ni sawa. Ni karne mpya. Na unajua sizungumzii juu ya kumwacha mtu akukalie, ninazungumzia hata kuwa mtiifu tu kwa mamlaka, hayo tu. Hebu nikwambie ukweli, ikiwa unataka mabadiliko sana katika maisha yako, utakuwa makini sana juu ya hilo. Awali nilikuwa nazungumzia amani, na hata sikujua amani ni nini hadi pale nilipolewa na Dev. Na baada ya kumwangalia akiwa thabiti na mtu asibadilika badilika kwa miaka michache, nilijisemea, nataka kuwa jinsi alivyo. Sitaki kuwa juu na chini, na kila wakati hali zangu zilipobadilika ninakasirika wakati wote na kupiga kelele, na yani nilitaka amani. Ndiyo, niliombea amani. Ewe Mungu, nipe amani, nipe amani, nipe amani. Na hakuna kilichobadilika. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema, amani na waachieni, msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kwa hiyo, tayari ametupatia kile tunachohitaji, tunafaa kukichochea na kukiita. Na ilinichukua miaka kadhaa, lakini niliamua kwamba nitaishi kwa amani. Na kwa hiyo nilianza, jambo la kwanza nililoanza kufanya ni kuwa makini na kile kilicho nikasirisha. Nilikuwa ninachunguza chanzo cha tatizo langu. Kwa sababu unajua wakati mwingine umekasirika na umegadhabika kabla hata kujua kile kinachoendelea. Na kwa hiyo pengine lazima nichunguze na niseme kiini cha tatizo hili ni nini? Nini kinaendelea? Unaona, ninaamini watu wengine kwa sababu wanahuzunika kutokana na kitu walichopoteza miaka 20 iliyopita, kinajitokeza kwao kupitia hasira. Lazima tujifunze jinsi ya kuachilia mambo ambayo yako nyuma, na tumruhusu Mungu atulete katika mwanzo mpya. Mungu ana mwanzo mpya kwa kila mmoja wenu. Unaweza kuanza tena. Wewe hujafika ukingoni. Hujafika mwisho. Hujazeeka sana. Jamani, msinipe haya mambo ya zamani.
Nitafikisha miaka 76 katika miezi miwili na bado niko hapa juu. Yaani ndio kuna mambo machache ambayo hayafanyi kazi kama nilivyokuwa kifanya awali. Unajua ninasaidiwa kidogo katika mikutano. Nilikuwa nikifanya kila kitu mimi mwenyewe. Lakini nimesema chochote nilicho nacho Mungu utakipata. Amen. Kwa hiyo usiniambie umezeeka sana kiasi cha kutoweza kufanya kitu. Nina watoto wengi sana. Nilianza hii huduma nilipokuwa na vijana watatu na mtoto mchanga. Acha kuangazia hali zako na kusema hiyo haiwezekani, hiyo ni vigumu. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Amen. Ili uweze kupata mwanzo mpya ambao Mungu amekupangia, kuna mambo mawili unayohitaji kufanya. Achana na yale yaliyo nyuma na ukaze mwendo kuyafikia yale yaliyo mbele. Itakuwa changamoto wakati mwingine, lakini kumbuka kile Biblia inasema, na yaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.